finance bill. Ni ya kuinua maisha ya Mkenya. Finance bill. Ni ya kuimarisha standards za Mkenya. It is for your own benefit. I support finance bill. Do you think we are fools? How do you see us? Muna tuonanga aje. Mimi sina mengi. It is time sasa I stop talking. Tupatane Parliament Road sasa tukiwa sasa hapo. We are in high spirits around it. Tunakuja sisi wote tutakuwa kesi za bipolar. Hakuna kusikiza mwingine. We are there. Dress code sasa ni ndeve. Hakuna kuvaa kitu. Tutakuwa sasa msekedes na chura ziko nje. This time round tao mzima kunanuka soko. Hapa na hapa front and right sasa na kuambia Kenya tuko, kunanuka tukiukamba na omena. We are there supporting local produce kwa sababu sasa muna tutesa, it is enough. We will be there around here. Maandamano around here, tunaenda back to back. Tunawangoja sasa mtoke bungeni mtuambie kwa nini. What did we do? Tuliwakosea wapi? Where did we go wrong? Bora muna tuletea vitu za kutuangamiza. Na ni yao mashase nomba na kuamini kwamba finance bill my foot. I'm not there. Count me out. Amen.